Yeah, I don't know.
Thank you, John.
Jenny Allen, Jenny Rumba, Bora. Arthur Kenua, Haribu, Jenny Baragaria. Thank you, thank you. Okay. Thank you. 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 Thank Tuadoma nake, the uni mubandori, tori kiria the president mubandori, nakapu kejoe, ai mualiki. Joa nasoka kudie, kos isia era bire kudie, ya sekretaria nega soka kudie udigari, joe turente ai mubu mualiki kukugonde. Kambu ke tue ta famire, kuge leto otwani mubu wapata, joe arai one of the pillars siya famire sietu, utika unu kamusie, Tungira korawa tuena ko juwe ai makupe areka kujitene na tuwe kambu ge ta family ni tuawa ni mungu afata na kambu ga family tuge na vinya na tuge ni kujitana na ni gezare anyalu juwe atiga tuone kanano wa tuge ni kulesi kule vinga na ni geza kutoriro ni na bere ni kambu ga gai ame juwe kipu kukita tiraga karuburu kukoro. Thank you, Muno, on a Kenya, as I will be doing as Roman Aye, Toka Mugandori, Jew, Bakaya Chini. Pastor, Nana Nakirian Wemo, Trishua, what to Milan, same kit. And this was a few, amen. Nania to Watagan, the Mongol Manel, and a banking monopoly.
Here
ngai ene wa mwana wa Yesu Kristo awagwa oende mwenda na ngai mwene okwonde wa kumaneria owe to magreria madena ni metumonde ningenda idwe to patage kumeria ndwali engi makwa wa madena nali ona oliko nyondo wa kumiri babu na atwene to magerwa na kuninga Mwathani ungetinda ukirora mawaga nunu mwathani ungetirĩria mwathani ukaĩrende ũkũrĩa kũriku mũno mwathani kĩigua mũgambo wakwa takĩreke matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha we mwathani ũngĩtinda gũkĩgera mawaga nũrĩ nũ mwathani ũngĩtirĩrĩria no mbarĩ wembe na wobanĩri nĩguo ũngĩtũrĩa wĩtigĩrĩtwe nduĩre mbetarĩte o mwathani ngoro yakwa ĩkamwetagĩrĩra ngerigagĩrĩra ũhoro ũrĩa anauga ngoro yakwa ya mwathani gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩria gũkĩe nĩ gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩria gũkĩe isiraeli werĩgagĩrĩre o mwathani mbarĩ wembe na ũtugi ningĩ mbarĩ wembe na ũbũri mwĩngĩ nĩ gũkũũranio wekũũrĩre isiraeli mbarĩ mawaganu make monthe ũmũnengere mwathani kĩhurũko gĩtanjaga thĩinĩ wa mũrũmo wa irĩhĩro Wengai ele na mwumaneria teini wa wendo Rwanda siyafu itari mpaka Rwanda ya kukwitwike uteni wa watu kwa mselu Mwumaneria musio yoku ili tuwe na olena kiewa Tuika mwigitio wa vinya wao Tuputere kumari na kiewa yeke kia umundi na utuale tayoli wa uteni wako Mwadani wetu yetu Kristo Owe mwuru wako ili niundu wetu na kikota kiku Nariuka kitusokeria otoro Tendi tutore tuyo pokete ugasemania na kerea utoro wetu wa ukundi ukadhira Eke tuke tronira na ke na ari nari aile wetu Kurevuta hato na kiriro na kieva Mwadhani umane kere kukuruko kita jaga Din aro urukoko Baba ukuri guru agisoka agisoka deria thigari ciake magithie itura ria andulam tondu muthenya ure warumirite wari wa thabatu magitheria magithie magithereria kuringana na watho wa ruriri wao magiki Magiki kumbwira kapatu kuo. Muthenya ũrĩa ũngĩ Judas na andũ ake magĩthiĩ kũngania ciimba cia andũ arĩa moragĩtwe mbarari nĩguo macithike o narua mbĩrĩrarĩ cia andũ ao. Na rĩrĩ, rĩrĩa mekaga ũguo, makĩona atĩ o kĩimba kĩarĩ na kamũguanano kwa ngai iria ciathathaiyo njumumia.
tũrugithĩtwe rungu rwa nguo ayahudi matietĩkĩrĩtwe nĩ watho gũkorwo na mĩhianano ta ĩyo ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ othe mamenye kĩrĩa gĩatũmire andũ acio moragwe kwoguo magĩkumia njĩra cia mwathani ũrĩa ũtuithanagia na kĩhoto na ũguũranagĩria maũndũ marĩa mathithĩtwe makĩmũhoya etĩkĩre kũrekera mehia macio mothe marĩkĩtiwe gwĩkwa Judasi mũndũ ũcio njamba agĩcoka agĩkĩra andũ ahwatĩre atĩ maikare matakwĩthia tondũ nĩmeyonerete na maitho mao ũrĩa andũ arĩa mehĩtie mekĩtwe thutha ũcio mũndũ warĩ thutha ũcio akĩũngania mũgũthi kuma kũrĩ o mũndũ warĩ wa mũigana ta wa kiro igĩrĩ cia betha agĩtũma Jerusalemu ũkahũthĩrwo kũruta igongona rĩa mehia Judas ekire gĩko kĩu kĩa bata tondũ nĩetĩkĩtie atĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũkua nĩmakanjũkua ũngĩarĩ ũndũ wa ũrimũ wa na wa tũhũ kuohera andũ arĩa akuũ kũhoera andũ arĩa akuũ agĩkĩkorwa we mwene nĩetĩkĩtie atĩ andũ acio nĩmakanjũkua rĩngĩ Judas abarĩrie ũrĩa igongona rĩu rĩa mehia rĩkũrutwo nĩguo andũ arĩa makuĩtwe marekerwe mehia mao tondũ we mwene nĩetĩkĩtie atarĩ na nganja atĩ arĩa othe makuaga metĩkĩtie Ngai nĩmaigĩrwe igai rĩega mũno uge wa Mwathani. Kumia Ngai nĩyo nĩ thaburi 25 ĩcokia ĩĩ nĩ Mwathani arĩa magacomoka nĩ mĩgaruka ĩrĩa ĩgarũkanaga tũhũ na njĩra ya kuina ĩĩ nĩ Mwathani arĩa magacomoka nĩ mĩgaruka ĩrĩa ĩgarũkanaga Ngoro ya kwa ye vatere
Mbara ya inene muno
na andu matuika a kuthirwa andu matuika a gukua no tondu menya wa thabatu ni wa kwibirie wa kuthie kuociria mwathani wata mutugo nwa nginya kungia mbire kutherwa koguo andu aria othe maoragitwe mbarari no nginya mangiekire atia mangierekirwe na mathi makathikwe no utuikaga kani twegua thiini wa ithomo riu atu aria wa mwiri wa mwiri wanyitagwo ni getha ukathikwe toguo waina andui toguo waina ateithitwo wa mwiri wainaga kai karui ka muhianano na andu meritwe gutingai wingi magatigwika atia kuboya no apa ni turegua ni merecanirĩtie makwa maina ngai ciingĩ meyogete thĩinĩ wa andũ wa Njue Rutere na nĩ gĩtũmi andũ aya matuĩkire a kũhotwa nĩ ũndũ nĩ maokire wegarĩ wao wa ngai ũrĩa wa ma nĩ mwana ona ithitũ basta ona kĩthitũ mbeca wayũna kĩthitũ unaweza penda kukiona ithitũ nĩ nyingĩ mũno tũkarega gũkorwo tũrĩ na ngwatanĩro thĩinĩ wa ũtũũro orĩndĩ nĩ ithitũ tũkorwo tũgĩkĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao yetũ nĩ tũmi tũregua Judas arera andũ na akamaririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wanginya mũtigane na njĩra icio njũku mũcokere mwathani ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ ana tũkaaria ndeto cia Joseph by the way rĩa thiĩte mathiko rĩmenda gũkinya mbene kamũ ndĩracetwa nĩgetha tũkũ ũrĩa tũmaragua maũndũ ma mũndũ ũrĩkũ na nĩ mbĩcĩ maũndũ marĩa mwaria nĩ maũndũ mega mũno kathĩguo na wa mũndũ angĩkenda kwĩgua thĩinĩ wa ũtũũro wakwa nake maũndũ make magĩka atĩa na ndirikanaga mũthenya ũmwe nathiĩ mathiko bandũ negua mwongia ai mwongia mũkũrũ ai mũkinyu mĩaka ĩigana rĩake nake mwongia ũrĩa wamecanaga ũcunda wa mũndũ ũcio augire niĩ rĩua ndĩcĩngekaga atĩa tondũ tigane mwongia ũyũ niĩ tũkorwo ningĩ mũkinyu bandũ barĩkũ bau indo ciothe na maũndũ mothe nekarĩ mwongia ũrĩkũ na ongia cingĩrwa komaugire ũi anga nĩ ũrayaga ndũmaciĩtũ mwĩna mwongia ũrĩkũ ndũgakĩnyitĩrwa bandũ barĩkũ rĩu ndĩreciria mwaria maũndũ mega kũringana na ũrĩa mũtũranĩtie na Joseph kathĩguo na tũũkĩte nĩgetha wanatu tũtuĩke andũ wa kwĩtheria tũtuĩke andũ a kũthiĩ rũgendo rũmwe rũrĩa mwathani atwĩtĩrĩte twegua nwa nginya marute ĩtega nĩ ũndũ wa kũthiĩ kũthaitha mwathani na mũthenya ũmũthĩ tũtiraria nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkĩte tũraria nĩ ũndũ waku twĩndwĩ twĩ muoyo tuo twĩ muoyo nĩ ũndũ tũ twĩ muoyo nĩtuo mwathani araba nabaci ĩngĩ kũhĩtũkĩra Joseph na no kũrĩa andũ matikagĩria mathomo tu arĩa kwĩna masakaya kana kwĩna kana rĩrĩa kwĩna ciathĩ kũrarĩ wa njukũ no kumania bau mũndũ ũrageka atĩa nĩkanĩkanĩra rĩngĩ na nĩ wega kũrarĩkanua rĩngĩ thakuri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ ĩkwĩraga nake nĩ mũndũ ũrĩa mambĩrie tũthiĩ nyũmbarĩ yao ũcio rĩ ndĩreka atĩa
mona nige kwa dano na mubea pia na mulinda kuria kumona nie mwene wana mona oke baba ai nime sino ka kanida na kuria gwetu nge muria kwa kwa ni kama dokimbi na kama mura nge na kuria jumabili dile tano le kwa ipo e jumabili oka yandia ipo ndia manyanu ene yo ike ona kwa ni na ipo ile bana mise mudanya na ile au kali kwa handa ipo mudanya na kwenu a ikore kugena kanida ya nie na ipo niondo lile to kwenda kutendeka nitugendeka makiria thaini wa makanitha meto na nigeza tuwele mwadhani, mwodoyo ni mwega, wananya ni mwega. Mwodosi wa kerekia kuga ni mwepea na hatuwe na hatuwe na hatuwe na hatuwe na hatuwe na hatuwe ni mwepea ni kukuru na mkateko. Noa identity yaku nora mwepea, ya mkutia waku nora mwepea. Na niko tura alika niwa wa mwepea. Wana maundu maali toba mwana nula kama na basi ya weso kena. Na nige gato mwenye makedia. Wana nisi ya liyale na ila mwadha ni ndeza na liya mbafinya. Katuko. No, misi ila liyale na niyono wake. Ilito siya weru. Deino wa? Misi. Wetu watafuli na weta na? Kikombe. We don't want now we over, What do we got there? No, I want to create an affair of Madania, dead here, after the vineyard. Mamma, we got there? Okay, we got there. A couple of men now, Tigana, it don't be it. Mom, Yadia, Moody, and also Kaku, Mamu, what? Naka mthuri ya mwena ni sawa sawa. Wei bali yoso kekwe mamu hao. Wanari ni kwe bali ya njoke kwe mamu hao. Wawu mwana mwari ya haso kakwe? Naka mwana kia haso kakwe? Mwana mwari ya kina uya. Ena sisiana. Neto tigrao. Mwako mthuri ya mwuri. Yodi ete kweo. Kwe mamu hao. Ena adito kwe mami. Kuhusi ya nilibie? Awe nuhose kamwe, nikare na kamwe. Amo ni yao diete ko. Kwe mamu hao. Nina diete? Kukusi ya nani indie? Dua nuhose matina tigana. Nyundu amuru niyansu waka kule kete atia. Au mite. Nani ketumitu ya hapa, nyundu jose mnole kaniti na nguye nuruwa kero wago. Toka die, nguye nuruwe kero wako wato wato ya katia, otaka atira. Na usio niko moroto wa mkristo konde. Moroto wa mkristo wete kieti ya injiri. Jumabili ila oko. Dato kita simi ya siya lai mwe. Kuya nukura wa wando kisi yote. Fata uji uki mbo wake lai. Uji uki kakatia. Nua tuwa si marako kwa lai. Kani si marato wako mbo. Katibu, ngayu, tuge ni mwaru. Mwaru, kena kwira umbo ele. Kena kwira umbo ele. Joke njama ni nawe. Gwere tikani mwako ya maku jingi mo. Mungi bata. Chiyaki wa asina pinako na kuku. Gwere tawo po ele kwa nina nina. No, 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 ya wakura kwa watu kairole na mwanja ya utuku na ngali na za mwanja tika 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 itano na kura timo nendeleba mbira ngali ni atonya mutaro na adita na mwanja tika kwa tika na mbira yoweza na ulekwa nyinyu waga
Naso kana avuru ati muni mwalimu asiana wa kuweta wa mikindi mikindi ni kuleta sieto ya mwiso kulia. Na mwaja mwe ya umiru mampira. Tupata nini na umiru natuana tuwa au. Weta onge kirane. Mbaadu na uko ya tonja mtaro. Aya ni maumira. Onge kirane. Na mwenye kwanza mwuki ne toki ite. Eh? Mwuki ne toki ite ata.
Taruh sini saya tinggal kita sebuti ibu kata bu. Nasiana ni kuenoka. Nalembe se kuena muhana tu agati agwa toro ni undo atende kira kwa demina ni ana muava. Karena kuliah kena kami dah kali kuansa karena kuai sih ke ini dah ayunya. Okay, bawa ke banyak dia mau tahu kira aku ni dari mo. Okay, mereka pun apa ini ya? Tadi tu kata indah. Aka baru dah itu nak kui ini waktu mana dah ayunya. Nama mana dah indah? Nama dah indah ni waktu mana orang? Kau tanya kata. Nama kita mula beti buah. Gak aku eh? Akhirnya menyanyi kau kerja ni mata tapat tu. Okay, kalau kau kima gua kamu sih nak kenapa dah ambil dia? Okay, kalau aku nak bayar ya, nak kira aku lagi kau mana we? Tuh dia ramai juga sokap gua dah idaan. Nokia sokap, kia sokap, tapi nampak dia gua ikat kan? Nokia orang muda, orang muda kita beli juga gua nama ni aku dia beramu. Nada esio kasih kita kau kita beramu ni nama. Ini pun aku kan? Kwa wale ambao wako pia na watoto katika mashule mbalimbali, ni vyema unapoitwa na mwalimu uende ufanye nini? Usikilize. Na iwapo wewe ni Mkristo, wewe ni mzazi mwema, kama yale mambo ambayo umezungumza ya mwenda zake, Mungu atakusaidia. Lakini sisi kama wazazi wakati mwingine tunaambiwa vile watoto wetu wanafanya, tunasema mtoto wangu hawezi fanya nini? Hawezi fanya hivyo. Kuna shule kadhaa ambazo mwaka natembelea. Na sasa tunakaa tukisikia mambo ya jinsia moja, eh? Wachukana kwa? Mwasiye wisio? Jinsia moja. Na kuna siku ambayo kuna shule fulani tumefukuza wachijana 10. Hiyo ni kumaanisha walinde tosa. Eh? Na wakati mzazi mmoja alipopigiwa simu akaambiwa vile mtoto wake anafanya, alisema uwi kwa kwadangika kia. Ndangiko huko. Akine watamulie kila huko. Asa sasa wabanyu mtiani, sababu tuwafukuza ya. Yata mkiona natosa na hivu. Tuwafukuza. Kwa sababu wakati walipo ungea na mama yake, unaona sasa naongea mbele ya mwalimu mkuu, na hivu wa mwalimu mkuu na ni wawili, siko wale, sida shule siko na wanafuzwe, siko na tunde mbideze. Kwa hivu, 3 teachers, na mimi niko hapo. Na wakati yaliko ambiwa sasa zikiriza mire mtoto wako anasema, the girl said, I have got all the qualifications that make me to be a man. Bele ya mzazi, kwa simu. Na mzazi yaliko amesema, wangu wawesi fanya nini? Toma kani la tinyari. Tinginya kutire. Musa wero inde ke di makama ae marona makya kujeka kirebe ode ge kira musa ne maroro tokonwa ke onare Njue Rutere kwa kumamisi tinyatoe mawirare mwaka tania musiele kwe mwari kutosia kwa lakiche hama ni mawo deke nondundae na tayo akini kutomi dia aratia karika mwenoyo noe wenge ni ulea eke tia tia aratia kumamisi tinyatoe okisa mani
na mwana munini uramwira siko nginyete mbega mbara nyundo kuma siaka kinya twere mwana ni akutengia na mapoya nemo kiugo kimo kia maundu monde na nipo kwauka twego ke mwana ni thini wandwe wanga nururu wetu na tuko wetu erekeria mwiru weki atia uthie rugendo twena twera mwana tuwe vinya tuwe mwivoko na nigetha wana atu tukahota kwina rwimbo rwega twi vamwe na mwathani wetu ni undu aru oa kuthie kana ngai agiuka avagikwira nuu ukunengera kithenge kithenge kivuria kengi mathu ethe no akena korokera ngikuni gya na nengo kwesa na ndana kwera na kwesa ri na mama yangu kwesa ndo kada e kwa batia na ruwe na kede kongi kana kena ngikwa da ndo mana na kada no akule kana gya kogo tuola ngora twa kieta ore ndo ina kyo ngai ni kiora kuba tora muba kidenge na kina kula giki mo nuwe nuvu na ni mugu isira na ndana kula rasira na ate kuyo kena muetar na ni kasi ato mangia mafuka kawa kwa mbeto kedu utake Mudo akabe ni akina ukavala ja kina ukangiria hivi ya ngiri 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 munge kaka. Mudi akakuma. Mose. Mose ke muka yokora ya kata turaki ni ya. Nio ndo mando maria kwa ndeta muni mawo ko ngiro ke mawo ro wawe. Na ne mukure ya roa mure ya wawo te tutigale na mo twa mwathani tukenja ni mazizie na rugwe na vandu ava ndumukaga muno wona watukinia na watucokia kumuna ndugocaiga kwaiciao mukanaga gucoka na nimwithie ngai wona watukinia na wekathia kumuna ndugoco ciarite igaga kwaiciao imukanaga gucoka ciagiathia uri ndumumira ngai kuricio wona wako kinia na weka pia mkara usoka basi kwa ndio ya giana teru tramu wetea gabzo ni wera kugaga mbo ya meta kwa amena inclusivity ya mabumo ate anaongeje mwadani anaongeje ni wake tuwe tutie na pe usoka mwawa kuma na rokosa ni sia kupanga hiyo kesho ationa waambika nani ke kavya tenge kana nanga ha tenge kana na Deus a mundo eta kwa pau dai mo mwega no asokena kile kya mwana leko kya mwenda hao wote kile kanita wapi ya ni unimbuka ya unguta kukia tania
si amejulie bugatia ni undu ngona kuria mundu ni thoma ku thinywa na ndwana kuja ta kulima ngomo kuria baba kuria tenin ateni thoma wa kuria ndama no wa kuria bado kega pia ndama ina to belera wa kuga igirira kuga gusiara kwa musa ngakwa kuria bado kega kwa nani wasi yakwe kwa ruko do mawa kyo na ruta wemu usoke we musa we toli ngai angalwe kiro wati kanithale ruko ti no kuya mu wati ni do makomba ni wati ya ruko ri obulo ke ka ya na ho joke to kana ko dina ya kare kwa igyo ni tara ke taru ngai asi ya kole ro ka ya ni kera mu wata ni muze osio no ani ta kera pata kogwo akristiano togiai kindu gitagwa mwivoko na wana toge kindu gitagwa mwivoko ti kindu gikatia gikatwenyeria thiini wa ukundo no tungirisaniria togea waikatia ukawa inainua na kuri mirongo ini na ithatu nitwendaga mwathani wa murithi wakwa tiri kindu ringikatia ndisi wivokete ndui thiini wa ukundo musia dio mwe awita ni anenda kwedia sieno sia kione kwa mwana wetu kio wao au kai gira me na bantu na gira me na gira mutaska ni musa mutaska kai gira ba aso kai gira me sa ba kali kati aso kai gira mbaibo oko pai na mbaibo beza na na era mundu mundu ni afre kitu kya kwenda kwe kavya mundu wa mbere akira roria baibu wa ruga aruja mtas kaona apana ayosa wagai na kiauka akiroria akio na baibu hai kana kya kirie ba dusio kire kwa gidiye ndo apio sa baibu osa pesa aso kauni dia kamusu dusio dere ka kirene de ndo osira sio mwana ya rakwe ra dura ke doke mwana ile waporo wao na makati na makati yangu atalelo na ngere kredia ando wa musi angu wa kitu kwa hii kiega na ndo makena kidra ni ndio to ati kwa ni umwasi yetu roe ndo mati ukora oke matani ni wa misi kapo ni ndo roe ndo ngai ndo ngongole ni kanai kule ni ngongole ya ngongo ya kanai kule muga koma thini wa marwa ma muthure Joana ya ida ya troje tone nige daru ona na rikia ba wa kina rikia ma mare ko marwa ma muthure Joana ma mbere idatu irauga onengwe noria ngai ile wetu agitoya ndete na uo na wakina mbere no kwegwa andu ari aonde maina uwendo meta kwa siana sia siangai no mumbia kindu gingi gitagwa maraka ngo mwana raka atle kwegwa mwa kodome kuya sira kirongo ili na kuwanja mwa kwa mirongo idatu kiliyaya ba irauga maiguro ingana ya mono mono nira ta utra sri wega iden sibon bitomo ida wa malaka na ko vio vero kiongo ne goru mono ate malaka na ko vio vero na utigo nge vio vero kiongo utai na malaka na utigo nge kwa na malaka utai ko vio vero ni kio na mundo mwedia ana isu asiwe na mundo mwedia akora kana sie kana sio ile ko ko malaka na ko vio vero kiongo ni ngoru muno ni undu mundu mwithia akora kana sio ndwe wasio ile ni butura ni kanu nyawa mundu ni undu ngai ni rwendo thini wa family ino itigito ni mwasi yao kila tonge mwira ni thayo thini wa muzuruko na thayo ukare kwa ni andu haja ukare kwa ni mumwe thini wa muzuruko osio mungera ka kuingusana
kwa saitani na pa? Na basi. Toto ya wano nduwa kumupa kenduwe na kwa mpaka. Katiko. No mwe, mwa kwa mwe kwa hindi siyo? Siyo nde. Ana mwa kwa kwa mwe kiku, kunwa kwa kwa nyu? Luwe ndo. Luwe kwa mwe kwa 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 mwe kwa mwe. Mwe itre ma mwe nyu. Moni kandere mwene kwa ene. Nyo toko temo ndo ekeo kamo kile kiri ya musio eni na adwe. Adwa ya mao kitea mao ndete kwa tamao kitea tene odo mao kita matiko. Kwe na keo kia tatia nyambe kia mwene ni ali kumara yukuo. Ako no liye nga liyo kia le kiri ite. Ako no liye le. Wako ko. Eti mi. Bila kodi bantu mali kore wabi koto adi we kutia mwere ne kwile anu maja korea te ali korea mosere mwa mwa na maori ya kwa mwa ya mwa ili tuenu na mwa na muti ali kanyuna atate ya kurasa kurasa wapi kama kuna kitu moja wanga inalifanya nisieta nikiwa nimefaa kila liko zatu wakati mwingine kwa mbario ni kuona vile watu kwanza watu watanichukulia pale unaona kimo ni yangu kimo yangu katika ndani ya hiki unaona ni kwa mfupi kwa hivyo isipokuwa sasa nimekuja nikiwa nimecharuka kwa hivyo watu wote wameona nikiingia na gari ningekuja mapema kuna mtu hapa angenisukuma bila kujua mimi ni pale ni kweli lakini ukiwa vile ulivyo watasema hivi pia nendeta mahali simnajile maji ya wapi ya ile maji ya wapi unajua ile maji ila chupa inakuanga maji ya wapi na wale hapo nendeta mahali nikakuwa na kiu sana kabla ya kwanza misa na nikaambia mtumishi mmoja nisaidie na maji chupa. Ape ya kia na mama aji mama, ni mafadha. Na nonge kati ya. Na mwila kaitungu undia. Ape ya mama kwa tage kunda. Na kukwa maina ni kope kini gitwe, kika kuwa. Kikompe mpaya, kika chotewa kwa ta. Sababu maji ni hapa. Kasa ya manisawa, pata atakuja kukunda. Nona nyo ni kope kuna nyege nyewe. Tiko ya kika ni kiki ya kia mine noto. Mutu chota ya nani. Nari ya nati lewe kila ugosia mita. Mutu leo ni memae. Aja ura ifata. Lua wakile na ikato ni kegima. Watu wote mbele zake Mwenyezi Mungu. Nikitu. Na ndio mimi wao wanasema wale wanasema atimaji wamemwekea watu wa kutoka mbali. Sasa nikupe sababu ya kiu. Ukiwa mwekea Mungu hata hana kiu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaenda unatafuta parking, unaambiwa hapa hakuna gari inaweza weka. Hapa tu gari ile inaingia ni hapa. Na mimi naweka tu na huko. Karibu namwambia sasa beba sanduku ya mimi. Kwani wewe ni fadha? Ndio maana nataka kwenda hivyo ili kwanza nione. Yule wewe wako hivyo anajiende sio? Sio. Kama kama mwizo na kama mudia. Ando wale mata kenda kanisa leo ndio naona wewe kadia. Na kama kuenda. Ngikaa huko Musa ayama, I think kwa Mombasa kwa kitu kama hiyo. Ndio? Ayama uka aso kwa kadi ndo kanita. Na kote sana ni ko kudamo na kani. Hata Kisumu naona kama tulikuanga na yeye. Tamu ba. Kisumu naye alikuwa. Sijui ama wote alikuwa. Wote kuna wote eh. Kwa hiyo sikuwa ni alienda wote. Kwe rutera katoko mwe tamata mani tina kesi ya tiri kinya kwe ke eh se ubra ya
kamwana yo mire die ona so so ke dia na bela ne ra mbo ya muno no so ni so te na mika ni ara ko ya muno ni ke ra mbo me kya dia kamwa ro ya dia ni ke ne wa ko ni ka pre sa ko so ike ona mo mo nyawa mo de mo mbo ya ni ke ra ike ana na na ma ne ne pa mo ka Jibongo mwega noega, eh? Watogwa na genda kanidae wanatu toko vya makino mao, make. Anduwale mata genda kanidae, kwenye jawa mwiso mwa mwena di mwena di mwena nyingi mwono. Nodo ya mwena wako kanidua, mwena wako amelika wa waesi, kei, wa anisa, wa fungosko, wa atore. Kato kwa, toro sati, ino, wakto kira baari ya waesi, kei, wa kira kira wa nini, wana kandeno, ikina yu wakile wa waka, ukia pa batia na waka, kuna kandina tukite na weta kwa idoro chacho. Mwena tora, Uveto kera babu kore witundu kama ku ina kino ne kwa de ni tinga yo abo Luna ya huzo ro amenya we na ku gato ko tangaza msimamo wele weke pia ma Dina bena ku ko era mundu ana kono ra ku bi kanila na runi mwera ko kono kama so ni kene kala de Ni gana mo chama ko ya mayo fa na mayo binya Kwaina mundu yo mwe Atura wakila mudhuri ya kandika ni Nake mudhuri neti kakira kodito ye Nakuwa nukamu ya mabu ya maku niwe na wanwe Wamana Tuwa kakua ino wamakira kaya korea wika Ngeo ya masa mishima menyemburi ya umati ya mwakirimeti ya tekiumye niki Namunki ya mwila kwa hirini ya mwila mwila soka zino wanwe Wakamita Naki ya mwila kamita take kata Indira kapiwa ukire Ya kumenu kaka ene Mudhuri maathi bano eh mayaburi yenge wa makora ya ngombe ni tongro ile ndo ate kimwe ngukite wa wetuka ya muni kan kya ni kito jike wa mudwa ke kata na ni mwezo kono ko ina mitia mi kanda mia na na mi kono via masaki marao maka pano Wako njile ya mudhuri yo aadhiye Akhirnya mengundang awak mengundang nama saya Binti yang mengkondopia nama kakak Mia nama saya Kimai ku. Jadi hanya kau mana apa caca caca caca. Nego mesti usia saya nangui. Nangui yang ini namanya Ruban tu. Kami dah lihat ku. Yang ini nanti dia muda. Angin ku agak dia mesti dia tiga angin yang ku dia kaca. Nongong yang ku mau kuwakira. Mwede nyongwa kasoka ni nwa nwe. Duwa keje konyitanga, nwa atulia di. Nani otuko nduma, enyita nika konyitana. Nwa kuwa kukara kita nwe kule kwe na mwote wa kukile. Na kende liya, ngui na nwe. Na kende kwe kwa nange, kia dae mkini kwa. Toro ndise kuma hapa, mkini ya mwosie, nenja mwane na nwe kende. Nwa kikinya, vake. Akende kukire liya, Mudumia wakia mudeno nora kieta spindi. Mwokia kukura, hake kazitima mwamu. Uwe, wanta naku, neundu. Mute olea mudhuri wa akurile, dakura mudhuri na mubanko, akurile mudhuri wa mkua padetwa. Uwe taunia kile. Dua lena mutumia oso oso ke na ke mo ke ramu ya kuwa noa ama na uko na ke kamura ni na ke tuke ramu kuda ale meke oso kogo rum dese kogo rum dese na kura mo ke ama nya muda ko yo nuko oso ke dino ame yuma ke ama ama ana ma ita ma kuna ko ko kuno mete si ate kwa ti kwa tro ne le tro ne ya ko a ko ya se ka luka Ego alumwa kinyoka adie kusenye mfujia. Nige tomu nekele madina maliko. Uwa nani kwa mbongu dhaka kuhu nipira. Diko nige kata. Akiti yake wano mfujia. Uli ukuika. Nwa kinyawa mbiyo kufoya. Uige na mdraba pali ya aratari ili. Na mpoya maliko kufoya kaya kwa nuku mengwa. Nia uosa mdraba waliko. Kata ya kapo ya kapo ya kapo ya. Mudapo kata ya luka. Kepua ya kinya. Eba mungu ni mungu ujia. Wenu inuka.
No rosi waoka idaria thai gire wone kana kai mure kuma bema eno ka mbunjo wako hati kwa ose kibanga akiyuka kwa riso kwa ho ade ka ka kira ko ka ade ko ka ni hadi ye dum raza thai no thai no ka ade ko ka aao ye mbunjo ngombo ye nyo tuko ero asa ringa mangi nyo tuko mbunjo ka ndra mudara ba ngombo ye no mudrafo wa tuke nuka kwa ko nuka kwa dia dewe kira dia mu rosi ni nyomo da kwa mu kongo yoga kanida leo ako ko mu rofo wa gira na ra ti kanida ri wa ta ke mo na ka mu sofi na nja ya musi bi yesu ya mo bya me du na nja ya yesu ki mo dani wetu to tuka ga mo dani ne to ako daida opo igwe tumuere moyo wa mutaire Joseph Njue nigeda mwanani atwe kwa kina bena kutheria na kuiga bare igaga mioyo ya andu aria atheru mwanani utwe kwe maboya mengi kumana na mwe tuwe sokeria ngatho ni tondu wa kibeo gya kanitha ire o mene itutongoragia na gatoneria njira cia nitunge kwa mwanani ni tondu andu aria tumatongoragia kanitha poro kutika ngai wa kuthi na mbere kumamenyerera kumagitira na makiria umabe uge mwingi twatega riu papa wetu mutheru ku Francis tugitega bishops anga de sionde tugitega mabatri yetu a seminaria yetu ma sister a kristiano onde makiria ngai mwega tugutegera are mai mbere yetu thenye wa umuthi father wetu wana seminaria ni wetu dina mbere mwathani ukimekurukagiria wega waku makiria mwathani ukimabesaga vinya ani kedama kutubi na mbere kutongoria ni wakirira gyaku ona tu mwathani ngai baba tucokaniririe na nigutuge na wendi ucio munene wa kumenya wa kwenda kumenya makiria witikia na makiria ni getha tukavuta kugia na moyo wa tene mwathani utuigwe mwathani ni twa kutereka utuigwe ngai ni kutuonde ngai ndawe tu ya kambere yaku ndere mwathani tumiso ketia ngako ento mwathani ni kige tuke ni dinwa ni tena ngai ndi kutionde na kino mwisi ya Kristo ire onde mwata nyi ndi tani tinawe teke mwata nyi ko roi na kigere kanu kega takira kega mwisi mwata ndi na sare di roa ndi wata yeso ma diena yose me kisa na kigere mwata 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 mwega na nige eta mwisi ya mwata kutuwa na wega wati ngai ndi kutionde tura kuna ngira mwisi wa Joseph Njue ure mwata nyi ndi kani na weta mape wega wati ngai ndi kutionde Mwanduma na makarigete iwa mwisi wao kukuru mwata nyuega, kukuru mwika kakatikao. Ngajite kitotionde kwa kulia kakwire ya Joseph Njue, nekeo ikarageko mwata nyuega, nanigeka mwata nyuega umasera gire kwa mwudinya, kwa mwudinya, makuru kubena kwa iwa mwata ni utu inge. Mwata ni utu inge. Kwa ya, mwa kuri, na mwa kuri. Kwa ya, kwa sasa mwa kwa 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 dadae dino yuwe tuve usose sile toba tumagera ane geda toba muta bu sote kija da nasional da praiga tongori e tongore mwadani o president na tongori e na tongori dino national government e tongori na mame tra me ya da mwadani na re onde matora tongori e kina matora tra ma tra kuria dina bere tuma bana oge toba bere somo ane geda mo tongori ya ndiga ku na tongori ya Mwadhani utuwezi. Mwadhani utuwezi. Epoya, mwadhani wa kusayidu ya mwadhani. Mwadhani mwenda, mitawakandere ya kirewe, kino kikipuwa ya mwadhani ya mwadhani mwadhani. Mitura kusayidu ya mwadhani ya mwadhani. Nungu wa kutukiveo, kia utuwa, mwadhani ya mwadhani, mwadhani mwa, kanitene eto, anajibu wa, kurugi, kwe kala mwadhani. Mwathani mwega ni turacokia ringi ngatho ni undu wa kibeo giake gia kumuvara wendo runene na andu anaithengia na andu na famili yake mwathani mwega ona ringi no turakwira thengio ni undu wa mithenya iria uramwigite iria uramumete guku ndi twekarania nake na wacoka ringi wamwita mwathani atiga mucii wake atiga mutumia wa na ciana ngai mwega
Thank you.
Por
Najra watayo mari ke priyaga soy kombena sokenga dwari binwa kenengri arumiri yake akyuga osani namuminyo memonde tondo ke kne kombe ke andakame yako ndakame yake kansona ke ameto na mbe rege tondo ndo nyina wandu wengi ndo ndo arobe ndama webia ikagani woniondo wa kondri kana Oyone we Kristo ria watu kwirire Thank you.
diamante. The late Joseph Njue Rutere started schooling at Mogandore Primary School in 1967 and did his CPE in the year 1975 and joined Ngobio Boys High School in the year 1976 and completed in 1979. He later proceeded to college for secretariat course in Meru. The late Joseph Njue was brought up in a Catholic, in a church where and was introduced to church by his parents through baptism at the Ngobio Catholic Church in 1975 and received his first Holy Communion the same year. He was later confirmed in the year 2012 in the same church. The late Joseph Njue Rutere met his beloved wife, Mary Wanjera Njue, on the 4th September 1989 and got married in a customary way and later solemnized their wedding on the 21st December, 1995. They were blessed with five children, namely Christine Mokali, James Munene, Jacqueline Natweri, Dixon Kimak, Peter, and Peterson Mwenda. He was son-in-law to the late Tiras Nyarambobo and the late Aris Wanyarambobo. He was father-in-law to Eric Murethi Njeru, Jane Wairimu Njeru, and George Murethi Mwaniki. The late Joseph, after his secretariat course in the year 1981, he joined police training in Kiganjo and passed out in the year 1982. Immediately after the pass out, he went back for further training at Kiganjo and passed out in 1982 as a corporal and was posted to various police stations in Ukunda, Likoni, Changamwe, Makupa, Voi, Mariakani, TaitaTaveta, Hola, Lamu, Kwale, Malindi, Riftvalley, Subukia, Londiani, and later retired on the 4th of April 2020 at Mbita Police Station in Kisumu at the rank of the OCS. After his retirement from police service, he was a dedicated Christian
CNA treasurer at Kamrada Catholic Church, and helped in various church projects like installation of electricity, purchasing church tiles, among others. The late Joseph Njue was also a dedicated farmer in coffee, tea, miraa, and the food crops. The late Joseph Njue Rutere was diagnosed with diabetes back in the year 2006, which he was able to manage up to the last week of September this year, when he started suffering and it worsened. He was rushed to Embu Level 5 Hospital on the 29th September 2023 with breathing difficulties. The following day, on the 30th September 2023, he enjoyed a healthy life with a smiling face and was promoted to glory around 6:35 p.m. on the same day. The late Joseph Njue Rutere passed on at the age of 63, leaving behind his beloved wife, 5 children and 4 grandchildren, namely Precious Wailimo, MacAlvin Motugi, Erin Kate Motugi Njue, and Angel Kendra. Stupid from the wife. Sweetheart, I still can't believe you are gone. I am grateful to the Almighty God for the 35 years that I was with you. You are always there for our kids. You always cared for our parents. You supported our relatives and helped the community through troubled times. You are generous and you keep the legacy alive. Rest in peace, sweetheart. I will be busy. Tribute from daughters. Daddy, you are a hero. You are courageous and resourceful. Even when you are out there serving our country, we never at once questioned your love for us because it was so obvious. You held us well, you loved us, and we are grateful. Rest well, Daddy. Tribute from Sandy. We wish this was a nightmare. The pain weighs heavily in our hearts. Death has dropped us and super us. Loving, generous, and unworking. You are truly a role model. It is saying that once a soldier, always a soldier. You struggled till the last minute. Dad, you are irreplaceable. You stood very strong and provided us with everything and educated us. There was no goodbyes for us wherever you are. We will always be in our hearts till we meet again. You fought a good fight. You are filled with your days. Dear Grandpa, your wonderful work, smiles, and care will never be forgotten. We loved you, Buka, so much. The family, yeah, Mr. Rutere, na Kristo onde awe muera. Tukumeni so Kristo. Tukumeni so Kristo arenge. Inauma. No,
Thank you, Monica. To the end of the year. Natondonia was okay about that program. To our mother, Kwanju and Ava Kamuringo Gaka Tenge, Kuringa Kamujin about Turinga Kanyere, Gaka Kayava, Nakaka Nabo, Okina, the Kwanju and Nuno Ubarari, Nanembodia, and Rarema Kiranamaguru, Neto Diwanamaguru Tibaza, Arema Kiranangari, Wamundwa in Angari, Reo Kiranayo. Colleagues, retired police officers, namara ina message yao, na nengwita Mr. Njue Rutere. Patrick, I'm Patrick Mr. Njue, I'm going to retire in 2018. I've been in the training school for 27 years. I
Aruni nikaenda Nyandarua nikasabu kwa 4 years nikamalizia Nairobi mali kunaitwa Jiro 2018 nikakuja nyumbani. Mwaka haya yote nashukuru Mungu ya kwamba niko mzima na kumshukuru kwa kunipa uzima. Bwana asifiwe. Bora ni njuga tuwe tarita ya dosas. Togire tokigo katumisi na tokina ya karamogo. No minyato nye itanile. Kwa sababu tunasema, umoja ni nguvu. Changano ni nini? Yes, na andu mae kwa mwe ni mara ingiria, mara sokia mesiria kwa mwe. Na at least, kukia kire nyamundo hivya mwani kiriwe na kesa 40 years ago. Kwa sababu seme ni na kena muka kesa na adivi ya vile mnikuwa, mkua vijana. Oh, Mr. Njue, he was one of us. Alikuwa member number 111. Oh, atonyire, alitaire mbere yakwa 2020, and again 2018, lakini niye keso kangetonya reta, of which my number is 117. Oh, I have a message. You're from the chairman, Robert. I'm going to get to someone in the environment. You are more than 100 something retired officers. Huku kira nengi boya wa kwa wewa na utenitaa ya officers. Kutiro ragi ya manaraka kana andu ya. Mi, I was a senior superintendent of police. Na kutiro ragi ya rangi nere po. Bora ukuja ujoe ni sisi, tunaendelea pamoja. Wana sifiwe. Onda kwa jemono ni kumoma eulogy from the chairman. Mwende kereto ni handiketu na kidongo, huko, mungekoro eva, weba kuwe na mwendo kuwe na kidongo kidongo, na umulie na ugatea. To the family, eulogy for the late Chief Inspector retired, Joseph Njue Rutere. One of the National Association of Retired Police Officers, Kenya, inaitwa NAPO. And on my own behalf, I take this opportunity to express my proud, heartfelt condolences and sympathy to the family of our brother Chief Inspector retired, Joseph Njue Rutere, who until his demise was an active member and supporter of NAPO in Embu chapter. The news of his demise was received with shock and disbelief by the entire NAPO fraternity, both at the national and the chapter level. The late Inspector Chief Inspector Rutere joined the Kenya Police Force as a constable in 1982, and after the initial training at the Kiganjo Police Training College, he was posted to the Coast Province where he served in various police stations. These include Tana River Central Police Station, Mombasa, Likoni, Diani, Changamwe, and Makupa Police Station. He was a very hardworking and reliable officer, which earned him promotion through the ranks and attained the converted rank of Chief Inspector of Police. He was thereafter transferred to the Riftvalley province, where he served as the station commander at Likoni and Tarbo State Police Station. Police Station. He was an ultimately transferred to Nyanza Police, where he was appointed as the officer commanding Mbita Police Station. He returned honorably in the year 2020 after that 8 years of service. After retirement, he settled to Kwale, arrived in Embu County, where he ventured into farming and business. He was an active member and an audit supporter of NAPO, Embu chapter, which he joined soon after retirement. He was a very friendly officer who adhered himself to his colleagues, for his prophecy, understanding colleagues facing retired police officers. The cruel hand of death has robbed us of a true friend and a compatriot and a rod of steel determination towards the success of NAPO. We, the officers who knew and served with him, will miss him dearly. The void left by him will be hard to fill. May his soul rest in peace. Our thoughts, prayers with you during this trying period. May the Almighty
God be with you and be and may He grant you peace and sorrow now and behold. Fare thee well, dear brother, until we meet again. Amen. Yours sincerely, our chairman, Patrick Mugo, or the chairman, National Police, chairman, National Association of Retired Police, Kenya. Mungu abariki na watende mema, njua amekuwa mmoja wetu, na tutamuhisi kama napo, sisi kukutana pale Mboya, na nisi. So, rest in peace. Mungu abariki na watende mema. Thank you, Patrick. Asifiwe. Kwa wale waliofiwa, kwa majina naitwa Sergeant Christopher Mutonyi, na ningependa kusema kwa wale waliofiwa, poleni sana. Na najua Mungu anatupatianga na Mungu huchukua na sisi pia iko siku yetu tafika. But we are happy to celebrate his life. Yeye amekuja mitaka nipata nikuwa corporal na nikamkaribisha, nikamfanyia orientation mpaka akafika tu wangu yeye akanangana na mimi akanituma Kiganjo kwenda kupata sergeant. I was surprised. Nikashtuka with my family yangu tulikuwa tukikaa nao mita. Hata wakati ameenda nikasikia hiyo habari tulishtuka sana. Lakini yote tukawaachia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa wale wa mama walifia na wote wakawa na kanisa wote, tunasema poleni. Sina maneno mengi, but tunaomba Mungu aiweke, ailaze roho yake mahali pepa, mahali pema peponi mbinguni. Asante sana kwa hiyo kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wa Katoliki na jifunika hii kanisa yetu Katoliki na tunajua mwelekeo wake. Huyu mtere mimi nasema ni papa kwa kulea sisi. Wacha nyinyi mkiona kwa macho. Most of the time he lived with us. He encouraged us spiritually. Sisi wengine hata wa Katoliki tulikuwa tunapitia tukirudi nyuma. Lakini yeye alitupatia nguvu. Tunajua mwelekeo wake. Mpaka wakati amerikani, tumeshirikiana naye, tunakomunikate naye. Anasema, kazi ya polisi na kazi ya mtu mmoja. Sio rahisi sana, mtu wa polisi kutaja. Wengi huwa wanaenda mbali, wakiwa kazini huko, tunakuja kupika kwa redi hapa. Huwa unaona. Pati kama Mungu amekuchalia, umekuja nyumbani na miguu mbili, ukashirikiana na familia yako, mpaka ukawaweka kwa heri. Sisi tunasema hiyo ni congratulation, work of God has been done. Sisi wakulewa kama yeye watoto wake, mimi haswa na hivyo chuo kimwekeza nanda kutoka sehemu za kukoma, lakini hata wakati nilienda Mbita nikasema kwa mati mimi nitakufia huko. I had decided to go. If I had not gone while in the distance, let me go with the water. Na akasiniambia epuka achini kuhuwe. Haka nipeleka kwa fata wa Mbita. Kato ya nituma rambirambi peleka huko. Inamujua sana. Mimi ndi hata nadia sana kuliko wengine. Sababu huyu ni papa wa kuroo kwa kutulea. Na rambirambi sa Mbita kato likuwote. Nafikiri nizuwasilisha asubuhi. Sina mengi lakini mingine lafta na usamalifia yake kidogo. Amjambo. Assalamu alaikum. Nadhani kwa kila jamii mtoto mdogo ndo anaambiwa ongea sana. Na mimi ndio mdogo hapa. Na nimekuja kutoka niko Kibwezi Police Station. Nilipata news ya marehemu Njue Rutere. Huko tunamuita Rutere huko mabisi. Na itakuwa mbaya nisiseme kile kitu alinifanyia. Ni mzuri pia niseme yenye mimi nitamfanyia. Wacha nianze kusema ile yeye alinifanyia. Ile kio station tarehe 25 mwezi wa 8 2015. Nilipofika hivi nilipata OCS ni mgeni. Amekuja tarehe 17. Hiyo mwezi, hiyo nyingine Jumatano. So wakati nilikuja nikaambia nafanya kazi hapo nikaambia na nikaambia mimi nilikuwa nafanya na nyuki crime. Nikaambia lakini sasa sijui kama mwasema. Acha nikuangalia angalia mwezi mmoja hapa. So
kufika mwezi mmoja akaona kijana ni mzuri. Sema yeye ndio. Sasa niliingia na nilikuwa najua mimi ni investigator mkubwa sana Kenya hii. Kumbe sasa nilikuwa na deal na mwalimu ambaye anajua sheria. Nikajaribu kufanya ukora yangu, kutengeneza file, ananiambia wewe mimi. Nikaona ujanja imeisha, nikashindwa mzee hata anaenda retire anajui maneno namna gani. Niambia kijana kama naona utaenda mbali. Utaenda mbali wakati unaacha ukora. Wacha nikufunze investigation. Nilikuwa najua kidogo, nimeishi kufanya investigation. Lakini sasa mwenye amenishape ni kabisa. Tuliishi hapo. Kafika 2017 madaraka ikatokea. Akanisukuma ile mtu sasa station amejua mimi ndio mtoto wa Rutere. Hakuna mtu ajui. Vita ukienda ukanyange hivi. Inasemekana ndio yule mtoto wa Rutere. So nikakosa hiyo. Nilifika huko juu akasema ni mdogo akanichuja. Nilikuwa mdogo kwa wazee wote. Jamaa jagiba kafika tena 2018. Saa 9 nilikuwa Isiolo akanipigia simu, wewe unajua kesho ni board. Board ya madaraka. Na wewe sasa utafanya nini? Nikamwambia sasa nitafika aje. Nifike. Nifue nguo za ngapi? Nisome za ngapi? Shida ikanishika. Kufupisha yote nikaanza safari, nikatoka Isiolo saa 10 hata sijaoga, nikamwambia mama wewe niambie tu nguo kwa babu acha niende. Kufika Nairobi saa 3. Hakuna magari ya kwenda mabegi zimeenda zote zimejaa. Kaanza kwenda nusu nusu juu mpaka kisi. Fika asubuhi yeye ndo anakuja kuniuliza maswali na hospitali. Sasa kaniambia umesoma nini? Nikamwambia wewe mwenyewe unajua nilikuwa kwa gari umesoma saa ngapi? Nikamwambia wewe niulize ile maswali rahisi utasikia. So akaniuliza nikueleze gani? So tukapanga na yeye ataniuliza maswali. Mimi kwenda hapo kapiga saluti mzuri. Nikauliza maswali na hospitali nikajibu zote haraka haraka. Akaambia niulize. Yes, ninajua majibu yote. Akaniuliza nikaimba kama wimbo wote. Nikaambia wewe kuchukuliwa twende mbele. Piga account commander huko. Anasema utamwambia. Wakapigia account commander ile kijana wangu nimesukuma huko mbele saidia. Mimi nilipata madaraka group marehemu Joseph Njue Rutere. Nikatolewa transfer, nikapelekwa daraka nyingi. Tarehe 1 mwezi wa 10 2019 nikapelekwa Chuka Police Station. Nikamwambia sasa naenda tafanya aje, akaniambia kaka kwanza. Wakati nilienda akaniambia huko ni sawa, waenda daraka nini si mbaya, wacha tukufanyie party. Party iliongozwa na yeye, epic yake ndio mkubwa wangu, nilikuwa second boni yake. Wakati nilienda aliandika, akanitengenezea keki kubwa sana na pesa yake. Mimi sijatoa pesa, nikanunua jumbo zini ama tano. Kafanya party kubwa kabisa. Kasema mimi hii party kaandikwa tu enda na usalama yako. Na mimi namjibu nasema hata wewe na kuombea Mungu enda na usalama yako. Hivyo ndo aliniambia. Akanipea na nikurusa ya polisi kutoka Mbita Police Station. 170 liters of fuel. Akapigia mimi. Akakuja akaniongojea hapa, alienda na basi yeye kama siku tatu ilipita. Ilikuwa tarehe 27. Akaniambia wacha nige tarehe 1 kadi ya polisi, gari ya polisi itakuwa na mafuta. Akanipea Land Cruiser. Nimefika Chuka Police Station, OCS ananiuliza wewe ni inspector? Mimi namwambia mimi ni corporal. Na unaleta na Land Cruiser? Nikamwambia hata wewe. Nikamwambia hata wewe. Mimi nitatoka hapa Chuka nikielekea kwingine utanibia na ndukuza. Akasema wewe ni mtu wa ajabu sana. So naonekana mtu mdogo lakini nimekuzwa na mtu mkubwa. So mimi kwanza nasema shukrani. Nilikuwa nataka kujua boma, nimetoka huko Kibwezi. Tuliongea na watu wa Mbita, kuna askari wa Mbita wakasema hatuwezi fika, tukatumwa sisi. Na sisi wenye tumwa, tayari baadaye tutaongea na mama tumwambie vile tulitumwa. Na ingine mimi sasa kama hivi nimejua boma, nadhani nitakuwa mtoto wa hii boma. Nikiweza kwenda Haiti, ndio chances ya mimi kwenda Haiti iko. So mkiniombea Mungu nikirudi, naweza kuja niambie kijana mmoja Rutere, sasa wewe wacha niangalie wewe kama mtoto yake nirudishe nani. Basi nitarudi hapa. Nitarudi hapa.
Kadhageri, nimeenda juzi, nimetoka Kadhageri Police Post mzoini. Mkiangalia simu ya mzee, na sijasema muangalie, mtaona tulikuwa tukiongea. Mimi ni mtoto wake. Akiniambia nimekaa mahali, mimi namwambia okay, endelea kukaa. Mimi naongea na yeye. Tulikuwa tunaongea ndugu yetu wa polisi. Kwa kumalizia tunasema soldiers never die. And if they die, they never rot. And if they rot, they never smell. And if they smell sweet. Joseph Njue Rutere, I wish you mambo mzuri, Mwenyezi Mungu akupeleke mahali pema peponi. Asanteni. So, naitwa James Mugambi, mimi ni mtoto wenu hapa, na ni jirani yangu, the former OCS. So, kuna wenye tumefanya kazi na wao Nyanza, Kisumu Regional Headquarters, wenye walikuwa na kufanya kazi na Papa Munene, na wamenipa pole zao, nifikishe kwa familia. So, Munene, Mama Makupa, and the whole family, poleni sana. Thank you, may God bless you. Let Papa Munene soul rest easy. Thank you, Asanteni. Bwana asifiwe. Your master of ceremony was very nice to us. He has given us an opportunity. Mimi naitwa Reverend Captain Patrick Dorongo. I serve with the Anglican Church of Kenya, Diocese of Muranga South. Thank you so much, Father. You have a very good preaching. Nilifurahia sana. Nilikuwa nangojea ile msalaba ilikatwa mpaka wapi. Nilikuwa nangojea tukutumalizie. But also, vile nimesikia story ya huyu CI, I think we have so many to learn from him. Nasikia anaenda, he cut across. Anasaidia watu wenu na anaisaidia watu wa nje. Because we are all one and one thing. Na Father alinifurahisha sana. Hata isipokuwa Kikuyu yetu inanipita kidogo, sisi tunatoka Murang'a. Ndiye kukaga, demo ndiye ambiaga hapo atale na kara, aone ule mtu akibehave. Aone kama wewe bado ni Mkatoliki, akiwa na kola ama ana kola. Otherwise tumeleta huyu mama wenu, mtoto wenu, mama Zipola. Huyu ni mtoto wenu ametoka hapa. Sisi tunatoka ACK, Diocese of Murang'a South. Mali naitwa Kangari, na yeye ni treasurer wangu wa kanisa moja. Watu wa Murang'a simsimame tu, muonekane tu. Mmeona sisi ni watu wa huku. Weupe sana, sana, sana. Bwana asante sana. God bless you. And all the clergy, I salute you in Jesus' name. Thank you for giving me this opportunity. I am Pastor Virginia Mudoni Mwaneki. And I'm born again. Mini pastor wa Food Gospel Churches of Kenya, Rojenges, mahali kunaitwa Vitare. Nimekuja kwa ajili ya hii familia, Joy and the siblings, my first class cousins. Mama yake na mama yangu, their sisters, kwa hivyo niko kwa anti mdogo, yule mdogo wa kina mama. And I thank God for this opportunity, even if it is a hard time to be with all my siblings. Tumerewa pamoja kama familia, kwetu akukuwa na mipaka, anti angetufanyia chochote, anti hao wengine wote, and we have grown up together. I thank God
and I wish to say, may the soul of my cousin rest in peace. We were born the same year, so I really feel it. May the Lord bless you and do you good. As we go to lay him, we believe that he is already in heaven. His soul is in heaven. Hapa ni mwili tu tuko nayo. Nikimalizia niseme, hata sikuelewa kama niko Catholic Church leo, the father ameupili ile tu, ile nasikianga ya kiroho. Bwana asifiwe. And I'm really thankful. I really thank God. Nimesikia nikiwa nyumbani. Thank you so much, Father. Sikuisi hakuna mipaka ya kanisa, maana sisi sote tunaelekea wapi? Mbinguni. May you be blessed as we go to pray our brother, our cousin, to where he's supposed to be now. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Mimi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Very good. Kwa hivyo, Father anapenda kujoku sana na mimi sababu tumetoana mbali na mzetu Andwe. Tukutane itakura sata mzetu Andwe. Sababu wakati niliingia shule, kwenye tulikuwa tunasoma na yeye, niya nilikaribisha kwa jia kipekee, kaweza kutembea na yeye pamoja. Kamida kana nengwa ninge kati, ninge withdraw. Kambira tiko limu. Ndiya wacha nini? Wacha ujinga. Kwa hivyo, asante sana padre na kwa familia ya mzee Njue. Njue, ningependa kuwapea ama kuwapa pole kwa sababu najua uchungu mnao na sisi wote tuko na huo uchungu, lakini uko na uzito zaidi kuliko sisi. Kwa majina naitwa Seminarian Davis Mshangi na saa hii nafanya huduma katika parokia hii ya Karau, na nilikuwa nafanya huduma katika parokia ya Mgovale kwa Kiambere, lakini kwa muda mfupi tu nikaletwa hapa ili tuweze kufanya huduma kwa pamoja. Ningesema Kristo wapendwa kwamba kifo hakina lika. Tuko pamoja. Juzi Father alinituma niende nikazike mtoto wa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Uko mudhiki. Mwaka mmoja na mwezi mmoja. Kwa hivyo, usiseme atuwe ni mnyangu sana, uwe ni mdogo sana, uwezi kukiwa. Bila Father amesema na chiaride wa sida kuwe, tafadhali tukitayarishe na tukiandaye vema sababu hatujui ni wakati upi. Kitoka kwa Njue, tujui tutaenda kwa nani. Kwa pamoja tu. Mwanda ni ya nengere joke furuko kita tiraka. Kuma muromoro aile vero. Aro furuko goro. Sandeni sana na mbarikiwe. Mungu ni mwema. Sasa ni kuna kwanye ipana kama mgeni. Sasa ni mgeni kama ya kisipwe. Na kuna mwari mwema kwa miaka mingi sana. Sipa mwa kuhone. Kuya menifunza miaka mingi sana. Mpanya mpiga mahali. Okay, mimi naitwa Father Lucas Kangerwe, nimetoka katika this playhouse. Wetu ni pale juu wa watoto wa familia, mama yao. Tumekuwa pamoja hata kama nimekuwa mbele yao ki masomo kidogo, primary tumesoma pamoja. Na sijua mali Kristo alikuwa na pepa cha kule yangu wakati nilikuwa naenda rani. Kwa hivyo tumesoma na wao pamoja, tumekuwa marafiki, tumefanya kazi na wao Naita ni youth na mpado wengine niacha wakuu watoto wa kwa sasa niona ni wakubwa ni kwa nimeacha sipili kwa ile tosent monika kwa mwalimu andati unaona hata mimi kuna meka mwalimu. Kwa hivyo pia mimi naleta rambirambi zangu umetore kujipa moyo na Father aliniambia nikikuja hapa niwapie bando kwa nani ni vile amekuwa peke yake kwa parokia kwa muda, si kweli? Sababu Father wetu ndiye anaitwa Father Joseph. Wakati alipoenda likizo, alienda likizo
kapatana na barua ya kwenda kusoma. Msifu Yesu Kristo. Na ndio maana sasa kumeletwa mwingine, na natumai mwingine anakuja, mimi vile siko next week, ili waweze kuhudumia. Mimi nafanya kazi katika parokia ya Kairole, na nimekuwa jirani sana kwa hii parokia ya Karau, kwa sababu pala nimekuwa nikija kumsaidia hapa na pale, wakati kazi imezidi. Sikusema kwetu hakuna kazi, lakini kwa sababu ya ujirani, mwema. Na sasa kumalizia hapo, bado nitaelekea tena Carolina, ili niendelee kuwaombea, na ili na mimi niweze kuomba nikuwe mkubwa kidogo, ili sasa niweze kulalia. Kwa hivyo mkuwe na siku njema, na mkuwe na safari njema, mzibikize rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu, na hivi Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema. Ka na gitio mwili huyu wa mwili wa ide wetu in Joseph Joy niwo odikoni ono binyaru oria kora kona ndo konde ekaitu ko edena wete kia kuingai oria besa ga ndo sio de moyo ni waka ali ukia mwili oyo mbinyaru auto ae ogimari wangu atendo ya deru ngai awo mobai kiro lianda na mo bena mabitia make monde Kristo mulegi mwega, aromoto ala musiri ulea ue dayo. Ni watore na dayo wapamwe na angayu wetu. Na aroge na kikeno kitatriaga wapamwe na aderu konde. Na mbelele ya mutamaki watene na tene. Aderu angayu kai mumu teikie. Araika mwadani tungai muyo wa mutiga hibi. Thank you.
Na witikia wake wa ukristiano aratuire nyitathinitie na aria metikitie kwanda na rwendo rwaku rukimubeba andu bamwe na araika na theru onthe twakubwe nundu wa Kristo mwathani wetu baba wetu uri iguru Gai ithe na mwana na mwamuthenya rubukia moyo wake na imeria matule Gai ithe na mwana na mwamuthenya rokenia moyo wake na mutarariko mwega wa matule tugine gutwike guo waya wimbo Patieni family nafasi hapo tafadhali warudishe kila mtu kitu kimoja wakiondoka
amani hapo kwanza. Tupitie njia hii. Ndio watu wengine watoke huko. Wacha na basi hapo watoke. Joseph Niriadira.